Habari ndugu wapenzi wa channel yenu pendwa ya Bongo Money. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kujifunza mafunzo yetu mazuri sana ya offline ya kilimo cha mahindi, ambacho kilimo cha mahindi ni kilimo tija sana, hususan katika mazao ya chakula. Kilimo cha mahindi kimekuwa tija sana hususan katika upande wa biashara kwa ndani ya nchi pia na nje ya nchi. Mbali na hapo, imekuwa ni msaada mkubwa kwenye swala zima la chakula. Sasa leo tutaenda kugusia dondoo chache ambazo zinatakiwa kufuata ili uweze kufanya kilimo cha mahindi katika hali ya ubora na hali ya kiwango na kisasa. Sasa kilimo cha mahindi ni kilimo ambacho hakina ugumu wowote na ni kilimo chenye manufaa makubwa na tija kubwa kwa mkulima pamoja na mfanyabiashara. Tutaenda kuangalia ni namna gani unaweza ukakifanya kilimo cha mahindi katika skeli ndogo au katika shamba dogo na shamba kubwa. Ili uweze kufanya kilimo cha mahindi, kitu cha kwanza unachohitajika ni kuwa na shamba, yani ukuwa na eneo. Haijalishi ni eneo gani, hizo na ploti, una eka moja na kuendelea. Haya, kitu cha pili unahitajika kuwa na mbegu, lakini pia uwe na mbolea kwa ajili ya kupandia. Lakini kitu kingine pia inahitajika kuwepo na mvua. Au kama sio mvua unafanya kilimo cha umwagiliaji, basi unatakiwa uwe na maji kwa ajili ya kufanya kilimo cha umwagiliaji, hususan katika maeneo yaliyo karibu na mito au na mabwawa, lakini na upatikanaji wowote wa maji ambao unaweza kukusaidia kufanya kilimo cha mahindi. Kwa kufuata msimu, itakutaka iwe ni kipindi ambacho ni cha mvua, ambacho ni kipindi cha masika. Baada ya kuwa na shamba, itatakiwa kwanza ufanye maandalizi ya shamba lako vizuri kwa kulilima, lakini pia kabla hujalima unaweza ukalisafisha then ukalilima vizuri kwa ajili ya kuwa tayari kuweza kupanda mbegu zako za mahindi. Ambapo ukinunua mbegu za dukani ambazo zina majina tofauti tofauti, unapanda mbegu moja au mbegu mbili, inategemeana katika shina unataka mahindi yatoke mangapi kwa mbegu za dukani. Hivyo pia unaweza ukapandia na mbolea ambazo zinasaidia kusaidia kuotesha mahindi na yaweze kuwa ni mahindi yenye afya. Baada ya mwezi na kuendelea, mahindi itakutaka uwe na mbolea kwa ajili ya kukuzia, lakini pia ukafanya palizi ya kwanza. Aidha unaweza ukatumia dawa ambayo inatumika kuua magugu, au ukatumia kufanya palizi kwa jembe la mkono au katika hali ya kawaida kuhakikisha kwamba mahindi yako yanaweza kukua vizuri. Baada ya hapo, mahindi yakiongezeka kwenye kimo kabla hayajatoa mbelewele, tayari utatakiwa pia uwe na dawa kwa ajili ya kuendelea kukuza, lakini pia uwe tayari kwa ajili ya palizi ya pili. Palizi ya pili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mahindi yako yanakuwa vizuri. Na pale inapofika stage kwamba mahindi yameshatoa mbelewele alafu yameshaanza kubeba watoto, tayari itakutaka pia uweke pia mbolea kwa ajili ya kuzalishia, ili mahindi yaweze kukua, yaweze kuzaa vizuri na kwa wingi, kwa sababu ya kuwepo na mbolea ambayo itasaidia kuongeza ufanisi katika hali ya uzalishaji wa mahindi. Baada ya hapo, utakuwa tayari katika zoezi hilo la kupata mahindi mavuno mengi au kukuza mahindi yako vizuri na kujipatia mazao mengi kama mkulima, lakini pia kuweza kunufaika kama mfanyabiashara kwa wingi, kwa sababu mahindi huwa sometimes au muda mwingine unaweza ukayauza kwa watu ambao wanachoma mahindi, lakini pia unaweza ukauza kwa wafanyabiashara baada ya kukauka, kama ambayo yanakuja kufanyika kama nafaka,
baadaye na ukajiingizia kipato kupitia kilimo cha biashara ya mahindi au biashara ya kuuza mahindi. Lakini kumekuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea, ambazo pia zinasababishwa na kutokuwa makini au kutokuwa angalifu na kufuata dondoo muhimu ambazo zitakufanya ufanye kilimo bora kabisa cha mahindi. Kwa mfano, unaweza ukakuta unaingia katika kilimo lakini hujafuata procedure, inakuwa ni ngumu kuweza kujipatia mazao vizuri au kupata mazao mazuri na matunda mazuri ya kilimo cha mahindi. Tunataka kuangalia mfano wa mashamba mawili ambayo yaliyostawi vizuri, lakini kuna shamba ambalo mahindi yamekataa kabisa kuota katika hali ya uzuri kwa sababu ya kukosa palizi, lakini pia kukosa mbolea na kufanya mahindi kudumaa na mkulima kukosa kabisa mazao yanayotokana na mahindi. Mahindi ni zao ambalo linakubali katika sehemu za equatorial na tropicana, na katika Tanzania ni maeneo mengi sana unaweza kufanya kilimo cha mahindi, ikiwemo Mbeya. Hayo ni maeneo maarufu, lakini kuna Sumbawanga, lakini pia kuna Shinyanga, lakini pia kuna Bukoba, mzungumza Karagwe huko, na mikoa mingine mingi sana ambapo wanafanya kilimo cha mahindi, na mahindi yanastawi vizuri na yanakuwa ni tija sana. Lakini pia ikiwepo mkoa wa Songwe kama Chunya na sehemu zingine nyingi sana ambazo wanafanya kilimo cha mahindi, na kilimo cha mahindi kina faida kubwa sana. Kama ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa ya Bongo Man, unataka kutengeneza kipato, pia unaweza kujaribu kilimo cha mahindi, nacho kinaweza kukusaidia kwa sababu unaweza kulima wakati wa mvua, lakini pia ukalima wakati wa vuli kwa kilimo cha umwagiliaji. Hivyo basi, kama una maoni unaweza kutuma hapo maoni yako hapo chini, au unaweza kuniandikia kupitia email na tukashare vitu vingi ambavyo vinahusiana na namna gani unaweza kutengeneza kipato online lakini pia offline, kama hivi tunavyofundisha masuala ya kilimo. Lakini pia kama unapenda kujifunza kuingiza kipato online, unaweza kuendelea kuwasiliana na mimi, pia ukapata mafunzo kwa mchango mdogo kabisa ukaanza kujiingizia kipato online. Lakini pia kwa ushauri unaweza kanitafuta au uka comment hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, ili wengine waendelee kupata ujuzi wa namna gani unaweza ukatengeneza pesa. Nashukuru sana, asante sana kwa kunisikiza, nikutakie wakati mwema, na usisahau tena kusubscribe na kucomment.